Omona msikana we. Omona. Omuzia. Ndamuzia. Omuzia ka. Ni jaka itane nenene u structureless wake o. Omona. Tambo. Msa Saturday. Arora. Saturday atabere. Akabisiwa mainana akabisiwa msikati machina. Kuzi tamsikana we mbaye blue. Wapasa. Oh, apa apa apa. Msikana we akambogana na Tendai. Akambogana na Prosper. Akambogana na Nash. Msikana yeye aka engagewa, aka nubisiwa, aka chat. Pozoita uyu, uyu wamuzi wewe kutanana na mimi makombe chini uyu. Wamuzi ya, aku nzuri zaga engagewa fit. Aya engagewa? Zaga engagewa fit. It's not fair. Pozoita hala le kapa berufi. Yemeruda ba. Kutongo jiti sao, maone, because ini ndino nyengwa, like, ndino nyengwa chapitiko ni marumi waka wani. But, jebu nigigina, jebu lorwa, ini nisikirile kuzombo chaka ma African attire, jakutu kwa maswana, ene kuzombo ita run around, chaka feni ya mchato, ah, jino ndistress, ah, kusa kanti chito mboti jebu lorwa, ah, jino ndistress, ini ni jino, but, ah, jino ndipa pipi. Ah, ufari sikirile kuta ma African attire. Lazani, ya zekuro wa zombo, ni kundere.